mdogo alikuwa mimi na anakimbia kimbia kila mahali. Unajua hao watu watakimbia. Kwa mtu si nyoka na saa nyoka. Tuko watu wano nye nakimbia za hizi. Sababu mimi Linette na kuna Dennis, kuna Magdalene. Nafikiri sababu mamangu alikuwa anakimbia. Iku kimbia kwa kwa damu yangu. Mimi sijawahi kuona Moses akikimbia mahali popote. Hii ni olimpiki yangu ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni Beijing 2008. Atakuwa London ikimbia olimpiki. Natarajia kama ndaweza kushinda gold medal, mshindie mamangu. Nikikata, nikilala sana wote sasa nimepanda ndege. Sangine ndaruka, nifurahi. Nifurahi. PNG, proud sponsor of Moms.